254 Kenya. 254. It's a 254 flow, 254 show, 254 so with me, Giantman, Medekeyzedeck, mambo vipi Tanzania, Kenya, Uganda and East Africa. You are warmly welcome kwenye episode nyingine on the 254 show. Bene to Giantman, Medekeyzedeck, na husu hapa na husu pale, na kupa vitu bapa na kupa vitu zapa kwa story mbali za mastaa kutokea nchini Kenya na kusogezea ngoma mpya ambazo zimeweza kutoka kwa sasa. Pia siishi hapo na kuletea makala madhara ya msanii yoyote ama star yoyote kutokea 254 nchini Kenya. Na leo stories ambazo ninazo kutokea nchini Kenya ni pamoja na Magix Enga amtetea Tanasha Donna juu ya kuiba ama kusample beat ambayo ameweza kuitumia kwenye single yake ambayo inafanya vizuri kwa sasa. Sawa, si hivyo tu, Lil Wayne ameweza kuachia album yake Deluxe Edition ya Funeral, na kuna moja ya rap ambaye anaishi nchini Marekani mzao wa Kenya ameweza kuhusu kwenye album hii. Unaikumbuka ile story ambayo iliwahi kuchukua nafasi kipindi cha nyuma sana kuhusiana Ringtone, msanii wa Injili, kutaka kumpatia gari aina ya Range Rover mwanadada Zari the Boss Lady baada ya kutangaza kwa chana Diamond Platnumz. Mwaka huu 2020 hivi majuzi amekuja na story mpya kwamba kumbe hakuwa na mpango kabisa wa kumuoa mwanadada Zari, mama wa watoto 5. Hii story pia ipo hapa leo kwenye review. Pia ninao P-Unit, tunafahamu jamaa kwenye mainstream ya muziki wa genge kutokea 254 nchini Kenya, waliweza kufanya makubwa, lakini kwa sasa hatuwaoni, though kila mmoja anafanya kazi kama solo artist, lakini tumemisi ile ladha ya kundi kama kundi. Umekaa pale, mimi nimekaa hapa, vitu bapa vitu zapa vinahusu hapa. Chapa Giantman, Medekeyzedeck on the 254 show. Hii hapa ni simulizi na sauti SNS Radio. SNS, this is Giantman with the magic voice, Medekeyzedeck. The first phase kupitia the 254 show with me, Giantman, hapa na kusogezea ngoma mpya ambazo zimeweza kutoka hivi karibuni. Hizi ni ngoma mbichi zimeachwa na wasanii kutokea 254 nchini Kenya. Unajua sasa hivi licha kwamba wasanii hawapigi shows, lakini shows ambazo sasa hivi tumekuwa tukizicheki ni hizi ambazo zinafanywa online kwa ajili ya kuchangisha pesa kwa ajili ya kuendelea kupambana na vita dhidi ya virusi vya corona. Na naweza kusema upande wa music industry huenda wasanii wakajifunza kitu. Yaani kama wewe ulikuwa unategemea tu kwamba tulikuwa tunapiga shows ama tulikuwa tunachia ngoma na kuziuza kwenye mitandao, sasa hivi vitu kama hivyo una lack, inabidi ufikirie sana kwamba uwekezaji ndio kitu ambacho kinahusu. Yaani sasa hivi unaweza ukashangaa mtu kama Otile Brown ana kipindi labda hajapiga shows, lakini amechia album yake akaamua pia kujizawadia gari, na hapa ndio utagundua kabisa huyo jamaa ana uwekezaji, and that's why ameweza kufanya vitu kama hivyo. Tulisikia pia story kuhusiana Calligraph Jones kutaka kununua nyumba, unaona katika kipindi hiki ambacho sasa hivi watu wanasema maisha ni magumu sana, na ukizingatia pale nchini Kenya virusi vya corona vimezidi kuchukua nafasi kila kukicha. Wakati vita hivyo vinaendelea, watu wako kwenye masikitiko, wasanii wanazidi kutuburudisha kwa kutachema burudani mbalimbali, na hizi ndo kazi mpya ambazo zimeweza kuhusu kwa sasa. Femi Wani baada ya kufanya vizuri na kazi yake ya Utawezana featuring Major na kwenda makilomita sana na kuwa na views zaidi ya milioni 5. Hii ndio single ambayo ina rekodi kubwa ama inashikilia rekodi kwenye maisha yake ya kimuziki mwanadada Femi Wani, single ambayo imeweza kwenda makilomita na kuwa na views kibao kwenye kibia maisha yake ya kimuziki. Sasa hivi amekuja na kazi mpya ya Femi Wani inaitwa From Today, na humo ndani kamshirikisha Kagwe Mungae. Imekuja na video moja kwa moja, yani amefanya kama vile ambavyo aliweza kufanya kwenye single ya Utawezana, single ambayo iliweza kutisha Tanzania, Kenya, Uganda na sehemu zingine mbali na East Africa, kwa sababu ile ngoma ilikuwa ni major hit. Yani video haikuwa kali sana, video ya taratibu tu, lakini kile ambacho kimeweza kufanyika mule ndani, sound, chemistry, yani combo ambayo inaweza kutengenezwa kati ya Major pamoja na Femi Wani, ilikuwa ni kitu heavy, na kitu kilichotoka hapo kilikuwa ni kikubwa. Sasa hivi mtihani alionao mwanadada Femi Wani na kupitia hii single yake mpya From Today. Ni single ambayo imetoka tu hivi majuzi, lakini ni single ambayo ni kali, na utofauti ni kwamba umekajitahidi kuchana kidogo, na upande wa chorus amemwachia Kagwe Mungae aweze kuhusu single the time, na video director leo husu kwenye video ya Utawezana ndo amehusu pia humu kwenye From Today new single kutokea kwa mwanadada Femi Wani. Na nadhani kwa sasa hivi huenda King Kaka anajivunia sana kupitia lebo yake, na yeye kutokana kwamba sasa hivi wasanii wake wanajitahidi sana kufanya vizuri sana, wanatikisa East Africa, mapokezi ya kazi zao zinakuwa ni kubwa, na moja kati ya artists ambao anahusu kupitia lebo hii ya King Kaka Empire ni mwanadada Femi Wani.
wewe kama ni shabiki wa muziki mzuri na ulikuwa ufahamu tu kuwa mwanadada Femi One baada ya utawezana amekuja na hit nyingine, taarifa unayo kwa sasa. From Today. Msanii mwingine pia ambaye ameweza kuachia kazi kutokea nchini Kenya 254 ni Octopizzo, amekuja na single inaitwa Another Day. Another Day ni single ambayo kidogo wanazungumzia tu maisha, hustling za hapa na pale, na kama kuwapa moyo watu ambao sasa hivi wapo kwenye hali mbaya. Hii ni single ambayo pia ina mapokezi makubwa sana. Kama unavyofahamu, Octopizzo ni moja kati ya artists ambaye amekuwa na vituko katika kipindi cha hapa nyuma. Utakumbuka ile story ambayo aliweza kusema kwamba anatamani sana bangi iweze kuhalalishwa kama ambavyo ilifanyika kwa mirungi pale nchini Kenya. Tuachane hizo stories. Sasa hivi tu focus na muziki. Another Day ndio hit, single mpya kutokea kwenye library ya muziki wa Octopizzo. Msanii mwingine ambaye ana ngoma mpya kwa sasa, single ambayo bado ni mbichi, ni Susumila. Ana single inaitwa Mpaka Che. Omondani mempo shapo msanii kutokea nchini Tanzania, Omi Dimples. Hii ni single ambayo pia ni mpya na ni single ni tamu sana. Imetoka video and audio. Kwenye episode iliyopita tulimzungumzia Wepo na haso zake za kimuziki. Lakini pia nikakwambia kazi ambazo ameweza kuziachia kwa mwaka huu 2020 kuanzia January to June zilikuwa zinafika kama 7. Sasa huyu jamaa pia amekuja na kazi mbili. Kazi ya kwanza aliweza kumshirikisha Samantha J kutokea Jamaica, single inaitwa Hold You, na hii ni single ambayo kwa sasa bado ni mpya na haijaishia hapo. Wepo baada ya kujitangaza kwamba kwa sasa hivi ameweza kuachana masuala ya muziki wa injili na kufanya muziki wa kidunia, sasa hivi pia amewachanganya mashabiki, na hii ni baada ya kutoa single inaitwa Wema. Hii ni single ya injili, yani single anamwambia Mwenyezi Mungu, na humo ndani pia amemshirikisha Gloria Muliro. Hii ni single ya injili na si mara ya kwanza kwa Wepo kushirikiana na mwanadada huyu. Kuna kazi nyingine ambayo alikushirikiana zamani sana kipindi Wepo huyu kupitia single inaitwa Kitanzi, Gloria Muliro pamoja na Wepo. It's a new jam, na hii ni single ambayo ni ya kitofauti kidogo. Wema haina video, hii ni typograph video, yani unasikia ngoma inaimbwa na maandishi yanakuwa yanapita pale, baada tunaenjoy, na mapokezi yamekuwa makubwa sana kwa mashabiki. Wengi wamempongeza na wengine pia wamesema jamani, ndio mila kweli. Ndio kwa nini anafanya muziki wa kidunia, lakini pia ni kwa nini ameamua kurudia muziki wa injili. Wepo msafi. Na hawa ndio wasanii pamoja na hits ambazo wanaweza kuziachia kwa sasa, ngoma ambazo ni mpya mbichi kabisa. Kama hujapata nafasi ya kuzisikiliza, it's your time, take your time, pata muziki mzuri, muziki mbamba kutokea kwa wasanii mbamba from 254 nchini Kenya. Hii hapa ni The 254 Show kutokea SNS 254 Kenya 254. Karibu tena. Tumetoka pale tunakuja hapa, tukitoka hapa tunaenda pale. Sasa hivi nazivuta za kule nazileta hapa. Hapa nakuletea story kubwa za mastaa kutokea nchini Kenya 254. Na story ya kwanza ambayo naanza nayo leo inatoka kwake Magix, mmoja ya producer ambaye kwa sasa anafanya vizuri sana nchini Kenya. Artists wamekuwa kipanga fulani kutaka kufanya naye kazi, na kitu kizuri tu ni kuwa huyu jamaa kwa sasa amekuwa kijitahidi sana kuanza kuwapa push wasanii wachanga, kitu ambacho kwa sasa kimemfanya kuendelea kuzungumziwa sana kuanzia mwanzoni mwa mwaka wa 2020. Ni kitendo cha kulalamikia baadhi ya wasanii kwamba wamekuwa kisample kazi zake, yani beats wamekuwa kisample and then wanazifanya. Alianza na Harmonize na kudai kwamba kupitia single ya Uno, msanii Harmonize kutokea nchini Tanzania aliweza kusample kwenye beat ambayo producer Magix Enga aliproduce, lakini pia alishirikishwa kwenye single ya Dundaeng ya King Kaka. Hakuishia hapo, hiyo ni story ambayo inaweza kuchukua nafasi kubwa sana East Africa kutokana na jina la Harmonize na hit ambayo ilikuwa imetoka kwa kipindi hiko, na ukizingatia pia single ya Dundaeng iliweza kufanya vizuri kwa wakati wake na iliweza kwenda makilomita sana. Harmonize katika kipindi hiko alikuwa anazungumziwa yeye kama yeye artist ambaye alikuwa ameweza kutoka kwenye lebo ya WCB, na kwa kipindi hicho hiyo ndio ilikuwa ni kazi ya kwanza kuiachia rasmi kama mmiliki wa Konde Gang. And Magix Enga akapita na upepo huu, aliweza kuzungumziwa sana, na kuzungumziwa kwake zaidi ilitokana na kitendo cha yeye kuamua kufuta wimbo huo on YouTube, pia baadaye kuamua kurudisha na kusema kwamba ameweza kumsamehe Harmonize. Hajaishia hapo, producer huyu kipindi cha hapa nyuma kidogo pia tuliziona zile story ambazo ziliweza kuchukua nafasi kubwa hapa duniani kwa kitendo cha kuamua kufuta wimbo wa Guba, wimbo wa kwanza kwa msanii Tekashi 689 kutokea nchini Marekani kuachia tangu atoke jela kama msanii huru, single ambayo ndani ya masaa 24 tu ilikuwa na views zaidi ya milioni 42, and now time ina views kama milioni 300 hivi na share.
Sasa kupitia guba ya Takasha 69 hakuna mtu ambaye aliwahi kuja kutegemea kwamba Magix Enga angefanya hicho kitendo, yani check distance ya Kenya pamoja na Marekani. And then fikiria the way ambavyo guba imeweza kufanyika, lakini pia fikiria the way ambavyo Magix Enga aliamua kufanya hivyo. It was the real surprise, na Magix mwenyewe ndiye alikuwa mtu wa kwanza kudhibitisha kwamba ameweza kuufuta wimbo huo na uliweza kupotea on YouTube ndani ya masaa 7. Walipokuja kurudi, Magix akadai kwamba Takasha 69 ameurudisha wimbo huo baada ya kumlipa, yani kwamba aliweza kutoa pesa ili ngoma hiyo iweze kurudi, na hivyo ndivyo ambavyo Magix Enga aliamua kufanya. Tuliona stories za pale, tuliona the way ambavyo watu walikuwa wakireact kwa namna tofauti, wengine wakimtukana, wengine wakisema the real big king, na kuna baadhi ya artists nilikuwa naona walikuwa nampa, yani wana appreciate kile ambacho jamaa anakifanya, na aliweza kujitetea kwa kudai kwamba watu hawajaelewa, yani kwamba jamaa Takasha 69 amesample vipi beat, lakini alisema kuna baadhi ya tools ambazo aliziupload zaidi ya miaka 6 huko nyuma. So producer aliyohusu kutengeneza single ya guba ya Takasha aliingia kule na kuchukua baadhi ya vifaa, yani materials, na kuyatumia kwenye single ya guba. Sawa, Magix Enga akazidi kuzungumziwa katika engo hiyo, yani ukiachana kuwa ni producer, lakini akazidi kulijenga kutengeneza fan base ya jina lake na watu kumfahamu, watu ambao walikuwa wamfahamu kitu gani anafanya, kazi zipi ambazo ameweza kuziproduce. So hicho ndo kitu kikawa kinahusu kwenye maisha yake ya ustaa. Sasa hivi pia kuna story ambayo inatembea mitandaoni, na hii ni baada ya moja kampuni ya Kiindia inaitwa X-Cup kudai kwamba mwanadada Tanasha Donna kupitia single yake ya Sawa ambayo imetoka hivi majuzi tu na inafanya vizuri nchini Kenya and East Africa, na tayari on YouTube imeweza kuhit million views, kudai kwamba ameweza kusample, yani ile ngoma ameweza kusample, ile beat ameweza kusample kazi yao. Cha kushangaza zaidi, kampuni hii imedai kwamba wameweza kuzungumza na Magix Enga kuweza kuzungumza kwa niaba yao, kitu ambacho imekuwa ni tofauti kidogo. Tunaufahamu karibu kati ya Tanasha Donna and Magix Enga kwenye album ya Velocity kutokea kwa Magix Enga. Kuna single ambayo ameweza kumshirikisha mwanadada Tanasha Donna, na ni mara kadhaa tu tumekuwa tukiona baadhi ya pictures zikionyesha akiwa studio, na huenda kuna kazi nyingi sana kati ya Tanasha Donna pamoja na Magix Enga. Sasa msala huu Magix Enga ameamua kuruka, na hii ni baada ya kudai kwamba hataki kuhusishwa na kampuni hiyo, hataki pia kuhusishwa na kitendo kinachodaiwa kwamba Sawa, ngoma ya Tanasha Donna, imeweza kuwa sampled kwenye kazi ya hii kampuni ito X-Cup. Sisi haya tulikuwa tuyafahamu, na kama kawaida Magix Enga kupitia kurasa yake ya Instagram akaamua kutumia muda wake kuandika maneno mengi sana. Pia mwanadada Tanasha Donna akaja kuweka comment somehow people are crazy out there. Ngoja nikusomee kidogo. Magix Enga alisema kwamba my intention is drawn to the fact that a certain company named X-Cup has claimed rights of the Sawa song by Tanasha Donna Kamtagi on my behalf under her YouTube. I wish to state that I'm not associated with and have not engaged this company to manage my rights, and I do not have any rights in the song. Taking someone's right to their work is theft, and pretending to represent someone is fraud. X-Cup, keep my name out of your scam and stop messing with the work of working hard artists. Then mwanadada Tanasha Donna akaja kuandika people are crazy out here. Man, unajua muziki ni kitu kikubwa sana, na huenda sisi tukawa tukifahamu tu. Tumekuwa tukiona sasa hivi wasanii wengi, producers pamoja na wasanii, yani kuna baadhi ya kazi za zamani sana wanaamua kuzichukua na kuziboresha. Wanachukua baadhi ya vionjo, ama sometimes wanaweza kuchukua asilimia kubwa ya wimbo ambao uliweza kufanyika, and then wanabadilisha kidogo, wanaongeza vionjo vya sasa, ngoma inakaa kisasa. Tumeona Chris Brown mara kadhaa amekuwa akifanya hivi, tumeona pia Fat Joe kuna moja kazi amefanya hivi, East Africa Harmonize amekuwa akifanya hivi pia, and sasa hivi nadhani kuna watu ambao wamekuwa kireact tofauti, kwa sababu tunafahamu, unajua ukifungua mashtaka copyrights ni mkwanja mrefu sana ambao unatakiwa kuingiza. Ukifungua mashtaka kuhusiana kwamba mtu ameweza kuchukua kazi yako bila makubaliano, kuna kiasi cha pesa ambacho unaweza kuingiza. That's story number 1 on the 254 show. Magix Enga, Tanasha Donna pamoja na X-Cup. Unaikumbuka story ya mwaka 2018 baada ya Zari the Boss Lady kutangaza kuachana na Diamond Platnumz kwa kuweka ua jeusi kwenye ukurasa wake wa Instagram. Story nyingine ambayo ilikuwa ni kubwa sana kutokea nchini Kenya ilikuwa ni ile ya msanii Ringtone kutangaza kutaka kumpatia gari aina Range Rover mwanamama Zari the Boss Lady kama sehemu ya zawadi. Na hiyo ilikuwa ni baada tu mwanadada huyo kutua nchini Kenya kwenye moja concert iliyokuwa inaitwa Color Purple concert huko Uhuru Garden.
Ringtone aliamua kujitosa kwa kuipeleka gari kwenye moja ya kituo cha radio ambacho mwanamama Zari the Boss Lady alikuwa amefika kule kwa ajili ya media tour kuelekea kwenye concert ambayo ilikuwa inakaribia kufanyika kwa wakati huo. Cha kushangaza, Ringtone hakufanikiwa kuweza kumpatia gari hiyo Range Rover nyeusi mwanamama Zari the Boss Lady mpaka anaondoka nchini Kenya. Sasa mwaka huu 2020 ni kama miaka miwili. And kwenye moja interview ambayo Ringtone hivi majuzi ameweza kuhojiwa, aliuzungumzia huo mchongo kama alikuwa kwenye mpango wa kimapenzi na Zari baada ya kuachana Diamond Platnumz, na majibu yake Ringtone yakawa kama hivi. Ringtone aliweza kusema kwamba Zari sikuwa nataka kumuoa. Niliona Diamond amemwacha na ana complain ati amekuwa heartbroken. Mimi kama mtumishi wa Mungu nikaona ni encourage. My first post nilisema Zari, najua umeachana Diamond, ulishasema mwenyewe, na kama unatafuta mwanaume hawezi kukuheartbreak ni Yesu. Nikamwambia mimi kama Ringtone nakupenda kabisa venye Yesu anakupenda. Hiyo nilikuwa najaribu kumsaidia. Alikuwa ameposti akisema anapenda Range Rover, akaposti ako na ya white. Nikaona sababu nina nyingi na yeye ako na moja, nikaona ni mpya black. Na kikubwa tu alichoweza kukazia ni kwamba hakuwa kwenye mpango wote wa kuingia penzini na Zari. Huyo alikuwa ni Ringtone. Duniani sasa hivi tumekuwa tukiona makubwa kifanywa na watu wa Afrika nje ya Afrika, yani wameweza kupata nafasi kutokea Afrika wakaenda Uingereza wakashiriki kwenye sehemu kama michezo, for instance mpira. Unaona kule watu wapo kama kina Sadio Mane na watu wengine kutokea Afrika na wanafanya vizuri. Lakini pia tumekuwa tukiexperience kuona kitu watu wanatoka Afrika na kwenda kufanya makazi yao labda Marekani na sehemu zingine tu nje ya Afrika. Sasa miaka ya nyuma hapa kidogo tuliweza kuona ile story ya moja kati ya producer kutokea nchini Tanzania ambaye makazi yake hapo nchini Marekani, anaitwa Alan Kingdom, kuhusika kwenye kazi ambayo iliweza kutoka mwaka 2015 kwenye library ya muziki wa Kanye West, single inaitwa All Day. Huyu ni producer lakini pia aliweza kuhusu kwenye chorus ya msanii huyo kutokea nchini Marekani. Alan Kingdom ni Mtanzania lakini makazi yake hapo nchini Marekani na kutokea nchini Kenya kwa sasa. Moja kati ya story kubwa ambayo imeweza kuchukua nafasi ni baada ya rapper aitwaye Casey Pluto mwenye umri wa miaka 22 ambaye makazi yake hapo Atlanta, Georgia nchini Marekani kuhusika kwenye album ya Funeral kutokea kwa rapper Lil Wayne, The Young Money Boss. Kipindi cha hapa nyuma, mnyama Lil Wayne aliweza kuachia album yake ya Funeral ambayo imeweza kufuata baada ya Carter 5. And now time pia ameweza kuja na deluxe edition ya album hii ambayo inatimiza jumla tracklist 32. Humo ndani Lil Veti, Doja Cat, Tom Rains wameweza kushirikishwa. And upande wa waandishi, Kenyan born rapper Casey Pluto ameweza kuhusu kwa kupewa credits kama mwandishi aliyehusu kwenye single inaitwa Big Bomb inayopatikana kwenye album hii ya Lil Wayne. Hiki ni kitu kikubwa sana na tunazidi kuiona East Africa ikikua katika angle tofauti ya kimuziki. Casey Pluto mwenye umri wa miaka 22 pia ni rapper na pia inasemekana kwamba ana ukaribu mkubwa na Kanye West pamoja na Casanova, na pia kutokana na kuwa anafanya shughuli ya kimuziki ameshawahi kuachia album inaitwa Patiently Waiting. And now time pia kuna kazi zinakuja na ana mpango wa kushirikiana msanii Akon. Hizi ni story kubwa tatu ambazo zimeweza kuchukua nafasi kutokea nchini Kenya. Nimeamua kukusogezea hapa. Kama ulizimisi sehemu yote, hii ndio sehemu sahihi ambayo tulikuwa tunapata vitu bapa, pia unapata vitu zapa with Giantman on the 254 show SNS Radio. 254 Kenya 254. It's another phase kupitia the 254 show with me Giantman Medekeyzedeck, na hapa na kusogezea kitu kinaitwa review. Kama ambavyo nilikwambia hapo mwanzo, kupitia review nitakuwa na kusogezea baadhi ya story ama baadhi ya mambo ambayo kuna baadhi ya wasanii way back wameweza kuyafanya kwenye mainstream kutokea nchini Kenya na wana mchango mkubwa sana kwenye game la muziki wa Kenya. Now time hawapo kwenye game lakini tunafanya appreciation, yani tunakubali kile ambacho waliweza kukifanya, tunakumbushia the way mambo makubwa ambayo waliweza kuyafanya, lakini pia kama wataweza kutusikiliza basi tunaomba waweze kurudi kwenye game kwa sababu uende kwa namna moja ama nyingine kuna kitu ambacho kinapelea kutokana na wao kutokuwepo. Nilikwambia kwa nitakuwa nagusia upande wa solo artist, yani msanii mmoja, lakini pia upande wa makundi, kuna makundi tu tunafahamu mengi zamani kutokea nchini Kenya walikuwa wanafanya vizuri but now time hawapo. Na leo kwenye review on the 254 show with me Giantman ni nao P-Unit.
Mimi huwa siku zote naamini kabisa kuna utofauti mkubwa sana kwa wasanii kuweza kuteam up na kufanya kazi kwa pamoja na ile msanii kufanya kazi yeye kama yeye. Unajua kitu ambacho ni advantage kwa kundi la muziki ni kuwa hawa ni watu ambao huwa wanahakikisha kabisa kazi ambayo wanaifanya ni hit, kwa sababu wanashirikiana kwenye vitu mbalimbali. Yani ukiachana tu na kwamba wanashirikiana upande wa uandishi, lakini pia kuna vitu ambavyo wanakuwa na viset back kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Yani kuleta heshima ya kundi, kuleta heshima ya muziki ambao wanaufanya, lakini pia kutengeneza pesa. Unajua unaweza kuwa msanii na una talanta kubwa, yani kipaji chako ni kikubwa, lakini jinsi ya uwasilishaji uende kama ni tofauti, ama zile hatua ambazo unazipiga kwa kuwa unafanya kazi wewe kama wewe, ukawa unajivuta sana, uende ukawa unatambaa. Na ingekuwa kama una uwezo ukateam up na watu fulani, ingekuwa ni rahisi wewe kuweza kuzipiga hatua kiwepesi zaidi, yani kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Unajua kitu kingine ambacho ni kizuri sana upande wa makundi ni kuwa hawa jamaa wakiwa wanafanya kazi kwa pamoja, atakuwa anahakikisha kila mmoja anafanya kazi ambayo ni bora zaidi ya mwenzake, na kwa kuwa kazi ambayo wanafanya ni moja, yani wana team up kwa pamoja, so hicho kitu lazima kitoke kiwe ni heavy, kikubwa sana. Mkiwa kama wasanii afu mnafanya kazi kwa pamoja kama makundi, ni rahisi kidogo kufahamu madhaifu ya mwenzako na kuweza kumrekebisha. Ni rahisi pia kujua yale mambo ambayo ulikuwa uyafahamu kupitia mtu fulani, so mnakuwa kama mnashare, mnafanya sharing. Inakuwa ni rahisi kidogo kuweza kukimbia, yani muziki wenu kuweza kukimbiza makilomita. Simaanishi kuwa makundi ya muziki ni bora zaidi kuliko solo artists, kwa sababu tunafahamu upande wa maslahi kidogo ni kitu kingine sana, na ndio maana tunaona makundi mengi Afrika na nje ya Afrika huwa hayadumu kabisa. Utaona wewe kama shabiki unaumia sana kuona kundi fulani labda limeweza kuvunjika kutokana kuwa labda maslahi ya kifedha au maarufu, au mtu fulani anaonekana kwamba yeye ni bora zaidi ya kundi, au yeye anabeba sana kundi, hivyo anaamua it's better nikitoka nikasimama mimi kama mimi na uwezo kutengeneza pesa na kufaidika zaidi kimuziki kuliko the way ambavyo ningeweza kukaa na kundi na kuweza kufanya kazi kwa pamoja, kwa sababu labda kwenye kilo ambao unaingiza yeye nitakuwa kuingiza mimi peke yangu, lakini kutokana kwamba tupo kundi, so tunakuwa tunagawana kitu ambacho sio poa. Anyway, it's all about good music, it's all about money. Kila kitu huwa tunasema kwenye muziki ni biashara. P-Unit ama P-Unit, yeye ni kundi ambao limeweza kufanya makubwa sana kwenye music industry ya genge kutokea 254 nchini Kenya. Hili kundi lilikuwa linaundwa na wasanii watatu tu, Gabu, Frasha pamoja na Bonai. Kiongozi mkubwa kutokea P-Unit alikuwa ni Frasha Mimkali. Unamkumbuka huyo jamaa? Huyo jamaa tunafahamu kabisa licha kuwa ni msanii, pia jamaa ni daktari. So kuna tofauti kati ya kipaji na kuna tofauti kati ya professionalism. Hii kwa Kiswahili tunasema taaluma. Tofauti kipaji pamoja na taaluma. Frasha ameamua kuingiza pesa kwenye sehemu zote mbili, umaarufu kupitia kipaji chake, lakini pia taaluma alionayo ya udaktari. P-Unit waliweza kusustain kwenye game kwa zaidi ya miaka 10 na kufanya makubwa sana kwenye music industry kutokea 254 nchini Kenya. Na kama ufahamu ama umezisahau hits ambazo jamaa wamewahi kuziacha na bado mpaka leo zikipigwa zinafanya vizuri, unakumbuka single Giantman, unakumbuka single inaitwa You Guy That Then Die, unakumbuka single inaitwa Weka Weka. Hizi ni baadhi tu ya kazi nzuri ambazo jamaa waliweza kufanya makubwa pale 254 nchini Kenya. Na si hivyo tu, hawa jamaa waliweza kufanya makubwa kutokana na muziki wao kuwa mzuri sana. Nchini Tanzania pia waliweza kufika na kuteka soko la Bongo, Uganda na East Africa kiujumla. P-Unit na kiujumla tu tunaweza kusema kabisa hawa jamaa waliweza kuichangamsha game ya East Africa, kwa sababu kutokana na ubora wao hawa jamaa katika kipindi chao miaka 2007 2008 pia wamewahi kuingia kwenye nomination ya tuzo kubwa zikiwemo MTV, na pia wamewahi kushinda tuzo mbalimbali tu kama Kisima Awards na tuzo zingine. Mara ya mwisho hawa jamaa P-Unit, Gabu, Frasha pamoja na Bonai kufanya kazi kwa pamoja ilikuwa ni mwaka 2015. Sasa kuanzia mwaka 2015 mpaka leo ni mwaka 2020, ni miaka 5 hatujasikia ladha ya kundi hili la P-Unit ukifanya kazi kwa pamoja. Badala yake kila mmoja sasa hivi anafanya kazi kivyake, kila mmoja yupo chini ya management yake. Frasha anafanya muziki, Gabu anafanya muziki, lakini Bonai ndo artist ambaye tumsikia mara kwa mara. Na Frasha tangu atoke P-Unit ama aache kufanya kazi na P-Unit na kusimama kama solo artist, ambaye kutoa hits kama Shigidi, Wale Wabaya na zingine. Na Gabu pia ambaye kutoa hits zingine tu kama Sese, Mastori ambaye alimshirikisha msanii kutokea WCB Mbosso. So haya ndo maisha yao kwa sasa. Lakini pia Frasha ni zaidi ya miaka 2 hajaachia kazi, kwa sababu kazi ya mwisho aliweza kuitoa mwaka 2018 mpaka sasa pia atumone kwenye mainstream. Angalia ladha, angalia creativity ambazo jamaa walikuwa nazo, angalia sound ya muziki ambao walikuwa nao hawa jamaa.
units, kipindi wanafanya kazi kama kundi, lakini pia angalia the way ambapo waliweza kufanya kuwa na domination kubwa muziki wao East Africa. But now time hatunao tena, and I wish P-Unit waweze kurudi kwa pamoja, waweze kufanya kitu, kwa sababu hawa jamaa tangu aache kufanya kazi kwa pamoja hakukuwa na zile kesi kwamba sijui wamezinguana, wamedhulumiana pesa, si matatizo ya kimaslahi, imekuwa this, imekuwa that, kuna mmoja na minya mwenzake na nini. Hakuna. Tulianza tu kumsikia Flasha kwamba ameamua kuwa na bendi yake na anaanza kufanya muziki kama yeye, then ikafuata Gabu na mwingine pia akafuata. Hakukuwa na zile story kwamba jamaa ameweza kuvunjika kwa ubaya. So I wish hawa jamaa waweze kurudi tena kwenye mainstream, the crew waweze kufanya vitu positive. Tunafahamu huenda kwa sasa wanatengeneza pesa kwa kufanya kazi kama solo artist, but it's better sometimes pia wanagusagusa kwa sababu si wametoka kwa uzuri tu, pia wanaweza kufanya vitu positive kwenye mainstream, the crew, na pia wanaweza kufanya kazi kama solo artist. For instance, hapa nchini Tanzania tunao House kampuni. Kuna muda wanafanya kazi kama kundi na kuna muda wanafanya kazi kila mmoja kivyake na kila kitu kinakaa mahala pake. Na hao ndo P-Unit ambao wameweza kuhusu Hapa on the 254 show with me, Giantman. 254 Kenya. 254. Ili dunia mashabiki wa muziki mzuri waweze kutambua kipaji chako, kuna vitu ambavyo wewe kama msanii inabidi vikubebe sana. Cha kwanza ni kipaji halisi. Yaani hapa tunazungumzia ile talanta ambayo umeweza kubarikiwa wewe, na vile ambavyo utaweza kuwashawishi mashabiki kupitia masikio yako, waweze kuzisikiliza kazi zako, waweze kukutizama kupitia kazi ambazo utakuwa unazitoa, waweze kukufuatilia kupitia radio na TVs ambazo utakuwa unahusu upande wa interviews, lakini pia waweze kuzinunua kazi zako na kuzitazama pia kwenye mitandao. Isishie hapo, waweze kuhudhuria kwenye shows ambazo utakuwa unahusu, yani utakuwa unaandaa ama utakuwa unashirikishwa. Kitu kingine ambacho pia kinaweza kukupa nafasi kwenye muziki ni muda gani ambao wewe umeamua kuingia kwenye mainstream, yani ni muda sahihi. Uwezo wako umekaaje? Juhudi kwenye game ambao wewe utaweka, yani nguvu ambazo utaweka kuwekeza kwenye audio. For instance, unaweza kuwa na kipaji kikubwa, muziki wako ni mkali, yani kwamba unaweza kufanya muziki mzuri, lakini kutokana kwamba hauna pesa, hauwezi kurecord kwa producer fulani na kikatoka kitu chenye quality nzuri, ama kushoot video yenye standard ambayo inaweza kukufanya wewe kuweza kwenda makilomita kidogo kimuziki. Though iwa haimati sana, lakini ni vitu ambavyo vinaweza kukufanya wewe kuwaaminisha mashabiki wa muziki mzuri kwamba ni miongoni mwa artists ambao inabidi kuwasikiliza kwa sikio la tatu na pia kuwatizama sana. Vitu vingine ambavyo huwa vinawafanya sana wasanii kuweza kuonekana kwamba wanazipiga hatua, yani kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine baada ya kuonyesha kazi zako, watu kukupokea kwa mikono yote miwili, huwa tunasema ni wewe kwanza kupata nafasi ya kushirikishwa na wasanii wengine. Unaweza kuwashirikisha wasanii fulani kwa ajili ya kuongeza fan base, yani kubadilishana mashabiki ambao hauna, kutokana kwamba umemshirikisha msanii ambaye ana fan base kubwa, ukapata mashabiki kupitia yeye. Kazi yako pia ikasogea zaidi kutokana kwamba tayari ana experience kwenye game na ana mashabiki, na wewe bado unatafuta. Isiishie hapo, pia wewe kupewa nafasi kushirikishwa na msanii inadhihirisha kwamba kipaji chako ni kikubwa na pia una advantage, and that's why msanii fulani anaamua kukutumia kwenye kazi yake. Kuna masuala mengine huwa ni ya ziada tu. Utaona msanii fulani anabeba na scandal sana, yani mpaka azungumziwe katika masuala ambayo ni mabaya sana, ndio maisha yake, na kupitia hivyo akitoa kazi inakuwa na reaction kubwa kutokana kwamba tayari ameshajenga tension ama stand kwa mashabiki, and inakuwa ni rahisi kidogo yeye kuendelea kuzipiga hatua kupitia muziki wake. Ndio amejengwa hivyo. Tumekuwa tukiona wasanii mbalimbali Afrika na nje Afrika, wao bila scandal hawakai kabisa masikioni mwa mashabiki ama kutizamwa. Ukiachana hilo, pia kuna wasanii ambao sasa hivi wamekuwa kizungumziwa sana upande wa beef. Yani beef za wasanii zimeweza kuwajenga. Utaona wasanii fulani ambao wanaonekana labda wana vipaji vikubwa au wanaonekana kuwa na ushawishi mkubwa kwa mashabiki, ama wanaonesha kwamba hatua ambazo wanazipiga kama zinaendana, media pamoja na wadau wa muziki wanaweza kuwashika, na hii inawafanya wao pia kuendelea kufanya vizuri kwenye mainstream kutokana kwamba wanakuwa wanashindana. Hivi huwa ni vitu tu vya ziada kwenye game, na haya ndo maisha ya ustaa upande wa wasanii wa muziki. Ilikuwa kipindi kirefu sana kutokea nchini Kenya kwenye music industry ya Kenya. Tukua experience kuona artists wakiwa wanazungumziwa zaidi kuliko kazi zao. Tukiona tu artists wakipambana kwa kila kukicha kuhakikisha wanatoa kazi nzuri, kazi zinazungumziwa zaidi kuliko artists. But now time, era ya muziki imebadilika.
tumekuwa tukaona sasa hivi kuna advantage kubwa ya wasanii kujiongeza kwa kuhakikisha wanaunda ama wanatetea nafasi walizonazo kwa kuongeza fan base katika engo tofauti pia. Mfano halisi katika hili kutokea nchini Kenya ni aliyekuwa msanii wa nyimbo za injili Bahati Kenya. Ni artist ambaye dunia ya muziki mzuri kutokea East Africa imeweza kumfahamu kupitia nyimbo za injili, na kitu kizuri tu huwa ni nadra sana kuona msanii ambaye anafanya ngoma za injili zinakuwa na mapokezi makubwa kutoka kwenye nchi moja kwenda nchi nyingine. Yani for instance, Bahati ni msanii kutokea nchini Kenya, but kazi zote ambazo alikuwa akizitoa zilikuwa zinaenda makilomita sana nchini Kenya. Nchini Tanzania zilikuwa zina mapokezi mazuri, na Uganda pia. Haya ndio ilikuwa maisha ya msanii Bahati, na kama ambavyo nimekuambia hapo mwanzo kwamba era ya muziki sasa hivi inabadilika, and Bahati Kenya yupo katika ukurasa mpya wa maisha yake. Tumeona kwa sasa msanii huyu amezidi kubadilika zaidi. Sasa hivi yupo katika engo nyingine, na watu wamekuwa wakimlalamikia sana kutokana kwamba alitangaza sasa hivi atakuwa anafanya muziki wa kidunia, all in long, kuendelea kutengeneza pesa. Umaarufu tunafahamu sasa hivi anao jina kubwa, watu wanaheshimu kile ambacho anakifanya kwenye mainstream, and tangu sasa hivi awe kwenye ukurasa mpya wa umaarufu wake, Bahati amekuwa ni Bahati mwingine kabisa. Sasa hivi huyu ni Bahati ambaye anazungumziwa yeye pamoja na familia yake, si mziki tena. Ukiangalia kwenye kurasa za udaku iwe Kenya, Tanzania ama Uganda, ukiona anazungumziwa Bahati, utaona pia anazungumziwa mwanadada Diana Marua ambaye ni baby mama wake. Hii ndio couple ambao kwa sasa imeonekana kuwa na ushawishi mkubwa, na nilidhani huenda kutokana kwamba wameonekana kuwa na nguvu kubwa, labda angepata deals mbalimbali, yani endorsement, kutengeneza pesa katika engo hiyo, lakini imekuwa ni tofauti kidogo. Badala yake tumekuwa tukiziona tu drama kati ya Diana Marua pamoja na Bahati. It's all about fan base, it's all about fame. Ukiachana hilo pia, kwa sasa Bahati kutokea nchini Kenya, kuna baadhi ya kazi ambazo hapa nyuma alikuwa akizitoa lakini zilikuwa zisogei. Kuna moja ya collab ambayo aliweza kuifanya na Kothe, ni kipindi cha hapa nyuma tu kidogo ambacho aliweza kuitoa lakini haijasogea. Lakini ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii, kurasa za udaku, iwe YouTube channels na sehemu zingine zote, Bahati utaona ni artist ambaye anazungumziwa katika engo ya mapenzi kwa sasa. Achana hiyo, lebo yake sasa hivi imeweza kuslow down mpaka ikafikia hatua kutangaza kwamba ameweza kuifunga, na hii ni kutokana kuwa kuna baadhi ya artists ambao walikuwa wanaenda kinyume na yeye, wengine wakilalamika kwamba alikuwa akiwanyonya na wakawa hawafaidiki kutokana na muziki ambao alikuwa akiufanya pale chini ya lebo ya EMB ya bwana Bahati. Akatangaza kuifunga. Huenda akawa anachukulia hiki kitu ni simple na ni poa, lakini silaha ambazo walikuwa wanazitengeneza, labda wasanii ambao walikuwa akiwatengeneza na kuwafanya kuwa maarufu ndani ya Kenya na nje ya Kenya, inaenda kuwa tofauti kidogo. Na sasa hivi anaenda kusimama yeye pamoja na EMB chini ya Bahati na EMB na EMB ikiwa na wasanii tena. Na kama ambavyo nilikuwa nimekuambia hapo mwanzo kwamba msanii unaweza kulikuza jina lako si tu katika muziki. Kwa mfano unaweza kutoa kazi 1, 2 mpaka 3, baada ya hapo ukafanya mitikasi mingine na ukaona alitetea jina lako ambalo tayari limeshakuwa kubwa East Africa, labda ndani pamoja na nje. Lakini kuna vitu ambavyo unakuwa unavifanya kuhakikisha kwamba linasimama. Kama ambavyo nilikuambia kwamba msanii anaweza kwenda makilomita kwa muziki akifanya collabo, akiwekeza vizuri upande wa videos pamoja na audio, akiendelea kulitanua soko lake ndani ya nchi ambayo anafanyia muziki, lakini pia nje. Lakini kama nilivyokuambia pia, sometimes beef zinaweza kumfanya msanii kuwa maarufu sana, zinaweza kumfanya msanii kuwa mkubwa au zinaweza kumshusha, inategemeana ni beef ya aina gani. Sasa hivi Bahati kuna hii mishi ambayo imeweza kuja sasa hivi majuzi tu iliweza kutoka story kuhusiana yeye kudai kwamba hits za Welpo yeye ndo ameweza kuhusika kwa asilimia kubwa kuziandika. So maisha ama career muziki wa Welpo, yeye kuwa pale on top, Bahati pia ameweza kuhusika kwa asilimia kubwa. Though Welpo alikuja kama kumdiss ama kutoa clarification kwamba hajawahi kukaa pamoja, yani kuingia studio yeye pamoja na Bahati, na wala haujui mwandiko wa Bahati, na hits zote ambazo ameweza kuzitoa yeye ameweza kuhusika 100%. Na hapa ndipo unakuja kugundua kabisa kwa sasa mfumo wa maisha wa Bahati kwenye muziki wa kidunia umekuwa ni tofauti kidogo. Story ambayo imeweza kuchukua nafasi kwa wiki hii ilikuwa ni yeye pamoja na Konde Boy Harmonize, baada ya kudai kwamba it's better Harmonize aweze kumwomba msamaha Diamond Platnumz kwa sababu tayari huenda kabisa analana, and that's why ameanza kushuka kimuziki. Harmonize hakuwahi kutoa jibu lolote na haijaishia hapo. Kwa sasa msanii Bahati ameamua kutumia jina la tembo kwamba ndio jina lake, na Harmonize hatakiwa kulitumia tena. Sasa
hatujui ni nini kitakuwa nyuma ya pazia. Kama Harmonize tayari ameshafanya usajili wa jina hilo, tunaona deals kibao ameshazipata. For instance, kuna moja ya benki hapa nchini Tanzania imeweza kumpa shavu kupitia jina hilo la Tembo, na Bahati pia anapita katika njia hii. Kama ambavyo nilikwambia, wenda beef zinaweza kuwa ni moja kati ya ngazi inaweza kumfanya Bahati kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Angalia distance ya Kenya pamoja na Tanzania ni ndogo sana, na tunapozungumzia muziki tunazungumzia teknolojia. Bahati kwa sasa anazungumziwa yeye kuanza kumdiss Harmonize. Kuna kipindi pia baada tu taarifa kutoka, jamaa amemdiss kwamba anatakiwa kumomba msamaha Harmonize. Harmonize akaamua unfollow. Jamaa pia akathibitisha, yani akachukua zile screenshots akaziweka kwenye mitandao ya kijamii na kutangaza, jamani nimemwambia ukweli. Alafu naona sasa hivi ameamua kuni unfollow. Harmonize amekaa kimya. Haijaishia hapo, kaamua kulitumia jina la Tembo. Harmonize kakaa kimya. Kuna baadhi ya media kubwa zikaanza kumforce Bahati kwamba huenda msanii huyu anajiandaa kutoa kazi mpya, and that's why he in stunt, yani kutengeza tension kwa mashabiki ili kazi atakao kuja kuitoa iweze kupokelewa vizuri na mashabiki kutokea nchini Tanzania na nchini Kenya pia iweze kufanya vizuri. Tension ikawa hapo. Kuna wengine pia kwa wanaamini kabisa huenda kuna collab kati ya Bahati pamoja na Harmonize, and that's why hii ni kama tu wanachezea akili. Sasa hii imekuwa ni tofauti kidogo. Siku ya leo msanii Bahati ameweza kuachia kazi inaitwa Toto si Toto ama Wanani. Hii ndio ngoma mpya ambayo ameweza kuiachia kwa sasa. Kama nilivyokuambia, maisha ya muziki kwa sasa yameweza kubadilika ya msanii huyu. Hii ni single ambayo ameweza kuifanya yeye mwenyewe. Imetoka video pamoja na audio moja kwa moja, na tunasubiria kuona kile ambacho alikuwa anakizungumzia kinamaanisha. Maana kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wakishusha comments wakidai kwamba msanii huyu anataka kupitia mgongo wa watu, na akajibu kwa kusema kwamba kazi ambayo anaenda kuitoa itakuwa ni bora na watu hawatotamani tena kuendelea kuzisikiliza kazi za Harmonize. Tunasubiria kuona nguvu alionao kwa sasa Bahati kwenye muziki inakaa mahala pake ama anacheza famba. Wewe unaona kile ambacho anakifanya Bahati kwa sasa ni sahihi ama si sahihi? Unaweza kushare nasi kwa kuishusha comment yako hapo kishujaa. Mimi ni Giantman, Medekeyzedeck, one who's practicing on the mic with the non-PH. Hapa ni SNS Radio kutokea 254 Kenya. End of the story.